Karibu wateja zangu. Indio guest yangu. Ah, subiri, anavotaka ye baridi. Unavotaka ye vyote baridi. Ah, anaribia. Oya, subiri. Wewe unatakaje? Wewe nikae hapo kwenye gari yako ya samani. Wewe unatakaje? Wewe unachokitaka kitu gani? Sikuharibie bwana hapo. Ugomvi wa nini? Basi nisamee kana. Sio kukusamea mimi na kuelewesha vitu vya msingi kwa ajili ya faida yako na unaona sina akili. Wewe unatakaje? Wewe nitakuwa sikuti tena kwenye michongo yako. Wewe sikia hapa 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 nishabadili kwa naruhu. Una mchongo wote hapa tunapigania maisha ya familia. Jikatae kwanza. Sio jikatae unaniharibia shuka kwenye mkono. Jikatae watu mzee utavunja shuka. Oya jikatae. Shemeji, sasa tutaongea shemeji. Mimi. Sawa mzee. Nimekumaki sura. Popote tutakapokutana goma mbili tunabwaga. Mwafo. Wewe kila kitu unachokifanya unapendeza. Ukisuka unapendeza. Ukibana unapendeza. Yaani kila kitu unachokifanya. Tena Mariamu. Ndio. Jamani. Umeona hivi ulivobana? Umependeza. Yaani unaweza kusema ni zaidi ya kusuka. Lakini ukisuka unapendeza, unaweza kusema ni zaidi ya kubana. Asante. Mashallah. Hivi ushawahi kumwambia Mungu asante? Kwa nini? Kwa uzuri alokupa, sehemu gani kakunyima? Hey, Mariamu wewe. Awe umezidi jamani. Mbona hata ni mzuri sana. Mwafo. Aki ya Mungu. Uongo zambi. Kweli. Aya bwana. Sasa mwafo. Ni kwamba. Hebu tabasamu kwanza. Asa nicheke sinyu. Unataka kuniambia nini jamani? Mwafo. Kaka angu ipo kwenye process kesho. Anataka kuja kutoa barua. Je, upo tayari? Mariam bana. Asa mimi nipinge ni kama nani? Jamani. Nimefurahi kusikia hivyo. Licha tu ya kumpenda Kamugisha. Kwa ushakuwa ni kama ndugu kwangu. Na rafiki yangu mkubwa sana. Kwa mimi siwezi kupinga juu ya hilo. Basi sawa, kakaangu anakupenda sana. Mwenye nimefurahi kusikia wewe unampenda Kamugisha jamani. Unampenda sana Kamugisha Mariam. Namwambia aje kutoa barua nyumbani. Wazazi wangu najua wataifikia vizuri tu na taratibu nyingine zitafuata. Waacha. Haya sawa mamangu. Hiyo ile ulishaisha na furaha. Au nizidi mimi. Kwa sababu ni ndoto zangu ya kuja kuishi na mvulana mzuri kama Kamugisha. Mariam. Basi sawa. Sasa mimi kama mlivyosema kwamba mnahitaji tuongee. Tunataka kuongea hapa au tuingie ndani ya gari? Hapana, ni hapa hapa tu panatosha. Ah, labda kama mnaona mnateseka tuingie ndani ya gari tuzungumze. Tunashukuru kwa kweli ni hapa tu. Ah, okay. Samani kwa kupoteza muda wako. Ndiyo. Najua unatujua vizuri sana. Ah, kabisa. Nyinyi sasa nyinyi wadogo zangu wa mtaani. Na nia kukutafuta kuhusu kijiko. Na umesikia hivi karibuni kwamba tumeuza nyumba yetu. Mmeuza? Nyumba. Pale kwenu? Tulivouza Mungu kasaidia kweli. Tajiri tukampata, ila tumezipata. Ila kwa upande wa kijiko ni ngumu sisi kutoa mgao wake kumkabidhi moja kwa moja. Tukakaa tukafikiria tukashauriana tukasema kwamba si vibaya tumtafute rafiki yake wa karibu mwenye kumweza kijiko, mwenye kujua tabu za kijiko na raha za kijiko. Ndio hivyo kama ulivyopata salamu zetu tulikutafuta na tulikuona. Kwa hiyo sisi tunahitaji tukukabidhi wewe mgao wa kijiko. Sababu tunajua unamweza, lakini sisi hatuwezi kuchukua hela mkononi tukampa kijiko kwa sababu tunamjua. Ni kweli kabisa Mwaruvanda. Wewe sasa hivi ushajipata na maisha mazuri, kidogo unajielewa. Na ndio maana tukaamua tukutafute wewe rafiki yake sana wa karibu na kaka yetu. Tukukabidhi hizo pesa zake uweze kumuongoza vyema. Kijiko huyu mzee wa reflector. Kwa nini msiende kumpa yeye mwenye pesa zake? Kwa sababu unajua hizo pesa ni dhamana. Mnaweza mkanipa mimi
mwisho wa siku akasema labda mlinigea nyingi au mkanibadilika kwamba tulikugea nyingi. Kwa nia yenu ni njema, lakini kwa nini mnahisi kwamba labda msikutane na kijiko aiza hata nikiwa na mimi alafu ndo mumkabidhi hizo pesa? Na je, anajua swala uzwaji wa nyumba? Hapana, bado hatujamwambia chochote. Hajui kabisa. Hajui chochote. Na kama akigoma kwamba hataki nyumba iuzwe mtafanyaje? Anyway, sawa. Ni siwatie maswali magumu sana. Okay. Mimi kwanza niwapongeze kwa sababu lile eneo lenyewe lilikuwa ni eneo hatarishi kwa kweli. Sijui umeelewa eh? Kwao mmefanya vizuri. Of course kweli mimi napenda maendeleo. Na hata kijiko mkimuuliza, most of the time nikiwa naye huwa anafanya naye maendeleo. Najua mimi hata wazungu wangu nataka nimconnect naye, lakini bahati mbaya hajui Kiingereza. Ndio maana hata safari South Africa sijaenda naye. Kwa hiyo nigeni hizo pesa, then mimi nitamfanyia mambo ya msingi kwa sababu najua kitu gani nikifanye kwa kijiko ili kijiko aweze kupata utulivu, aweze kuwa baba, aweze kuwa na akili, a focus maisha. Kwa hiyo ninachokiomba kwenu, naomba msinibadilike. Kama mnanigia milioni 5 ni 5, kama 10 ni 10. Yani naomba dada wadogo zangu msibadilike. Dunia siku hizi uaminifu umekuwa hafifu sana. Sawa, tumekuelewa. Afu nyewe kwa nini amuolewi nyinyi? Tena wewe uolewi kwa nini? Shida nini uolewi? Wewe na kesi na wewe binafsi. Ningeni bata na gari mnigie hizo pesa au mnanigia hapa hapa? Yaani au bado hamtanipa? Ila kwanza tumekuja kuonana na wewe. Basi sawa, mimi muda wote mko tayari, simu yangu iko hewani, nipigieni simu. Tunawasiliana tu vizuri, sawa? Sawa. Si tuseme tunashukuru sana. Asante, na mimi nawashukuru sana. Lakini pia nawahusia fanyeni maendeleo. Sawa. Najua mna akili hiyo kubwa sana, naamini mtafika mbali. Mwangu, kuna habari njema hapa. Wao walivyotoka walikuja wageni, wameleta barua ya posa. Habari njema kweli. Unajua bana, kuna muda mwingine nilikuwa nasema, Kendi mwanangu, tulia. Ukitulia utapata mume wa maana, utaolewa. Sio Kendi, ni Mwafo. Mwafo? Mtu kamuonaje mtu kaja juzi tu hapa? Kendi si hayupo hapa, ameenda kupima na leo mwanamume wake. Hilo sio niambia, najua. Sasa mambo ya Mwafo mimi na usikaje tena jamani. Lakini wewe si baba. Ndio maana nimeona nikufikishie wewe ni baba. Kwa hapo mahari anatuma yeye au sindu tunatuma hapo? Maana nielewe na kaengo gani? Inatoka kule kwa waume inakuja kwetu sisi. Sio kwamba wewe ndio unatoa, wale ndio wanaleta hapa. Shei. Ani mimi sio mnamkosi gani shei yangu da. Yaani hakuna vitu unavipenda kama kwenye mambo ya kupokea mahari hapo da. Basi tu. Hakuna namna, lakini mimi Kendi ananiudhi mambo anayoyafanya. Usijali mume wangu. Sio kujali, hapa tunaongea na tunasimama kama baba. Mimi ni mama, wewe ni baba. Mimi ndo baba . Sasa uko wapi? Lakini bwana ndo hivyo tu, unakuwa baba wa kiremba huo. Raha saizi hapa ingekuwa ndo Kendi, huo mchongo umemdondokea. Subhana. Amna hapo nataka Vanguard. Napenda hizo gari hizo. Mwanangu atazekea nyumbani. Hai ba. Mimi naongea mwenyewe bwana. Haya. Taarifa nimezipata kama kichwa cha familia. Mambo haya ya shughuli sio ya kujitia kimbele mbele haya. Maswali yangu ni mawili tu kwako. Mchumba unamjua au umjui? Mnajuana kuonana au mnajuana? Hapa tuongee kikubwa. Mnajuana kuonana au mnajuana vizuri? Namjua vizuri, na ndio maana kaja kuleta barua nyumbani. Aha. Haya. Barua mamako kashasoma, turudishe majibu. Tunarudisha majibu ya aina gani? Si ndio mwanangu? Ndio. Unataka nini mahali yako? Mi baba mahali nilikuwa nataka macho matatu ya 15. Macho matatu ya 15? Wewe utaki kitanda na godoro? Sina kitanda na godoro vanini. Mume wangu, mwache mtoto achague anachokipenda. Achagua vitu vya kimjini mjini sana ambavyo havimsaidii.
Sawa, hilo ndo chaguo lake. Utafanyaje sasa? Oh. Haya. Lakini kweli kama mwenyewe umeona ni sawa tu. Ndio ndoa ya kwanza hiyo mtu kaolewa kwa simu. Ah. Masista duu jamani. Mwache binti yangu ma. Cha msingi tutapanga, tutujue tunafanya nini basi. Ah, mimi sitaki shughuli hapa, nataka mambo yaende tu kawaida kawaida, baadaye kwenye mtoto huko ndo tutapeleka beseni. Hapa kwanza mambo yafanyike kikawaida kwanza. Tumejiridhisha mwaka mmoja wamedumu, ndo tunaweka shughuli ya beseni, tunamaliza na machungu yetu. Sawa. Ila nimjue huyo mume kwanza, mpaka na mimi nimjue. Sasa utakosaje kumjua wakati ndo baba? Hiyo hiyo nzuri. Kamugisha. Naam ndio. Mariam. Abe. Nimefuatilia majibu. Na nashukuru Mungu. Nimefanikiwa kuyapata. Lakini inabidi kujiridhisha. Na nyewe wenyewe mniasikie. Siku hizi utamaduni umebadilika. Na utandawazi umeongoza. Maana nilichokikuta siamini. Huko upande wa biharusi mtarajiwa. Mahari ya biharusi mtarajiwa anahitaji iPhone 15. iPhone 15. Karibu wateja zangu. Hii ndio guest yangu. Jisikie nyumbani. Sogope karibu mpaka vyumbani. Indo guest yangu. Guest yangu. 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 Kitaka showtime utapata. Kitaka kulala utapata. Yani sichagui natafuta pesa. Nishamkodisha mwenye mimba kajifungua mapacha. Yani guesti kama guesti. Sometime naipenda, sometime unanipa stressi. Indo guesti yangu. Yani kila siku kesi.